huo. Bunge la Seneti limeidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba BBI. Maseneta 51 wamepiga kura ya ndio, 12 wamepiga kura ya la na mmoja amesusia kura hiyo. Kura hii imefanyika siku chache baada ya bunge la taifa kupiga kura kuidhinisha mswada huo. Ripoti hiyo sasa hivi itakabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na atakabidhiwa ripoti hiyo bila marekebisho yoyote. Honorable senators, we now have the results of the vote, and I request that the two members please take seats as we announce the results of the vote, how you have voted for BBI. Honorable senators, the ayes 51, the nays 12, abstention 1. The ayes have it. A bill for an act to amend the constitution by popular initiative. Thank you. I see a point of order from Senator Ongeri. Na mtazamaji, ni kikao ambacho kimekamilika dakika chache zilizopita katika bunge la Seneti.